Kwa majina naitwa Evelyn Wetinti na mai cousin to Josephine Owino Mlongo mwenye alipotea. Josephine mimi alikuja kwa ndoto on Monday, kaniambia dada yangu alikuwa anataka kuingia kwa nyumba, namwambia siuingie, mbona unatutesa hivyo, tunakutafuta sana. Kaniambia mimi niko tu hapa. Kaniambia dada yangu mimi nasikia baridi, niko kwa mto. Nikamuuliza kwa mto wapi? Hakunijibu, akadisappear. Tusuon Monday. Thursday nikatoka kazi, nikasikia niko tired, sikufika mimi nikalala. Kulala kufikia saa 5 usiku alikuwa amenikujia. Ananiambia dada yangu, nikwambie mimi waliniua. Walinidunga visu kwa mapaja na kwa shingo. Mimi siko mzima. Lakini niko kwa maji. Na kwa maji ukiuliza Paris atakuonyesha hiyo maji. Unajua miskai huko na kaka yole. Kaniambia niulize Paris anionyeshe ile maji. Akaniambia unaona ile maji ile yenye iko na takataka ile pale, niko chini kwa hiyo maji. Kamwambia na unaniambia nini? Unaishije kwa maji? Si urudi tuishi huku? Akaniambia hapana. Mimi waliniua akanitupa kwa hiyo maji. Nikaamka hivi nikampigia simu immediately. Kamwambia we, dada yako anasema ako kwa maji, maji ya takataka. Unaijua hiyo maji? Akaniambia hata jirani ameniambia saa hii ameota ndoto kama hiyo na akampeleka mpaka mahali hapo.